Ni wakati mwingine tumekutana katika studio za runinga ya Mwaminifu. Jambo mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, popote pale unapotupokea ukiwa katika taifa letu la Kenya, hata wale watu ambao wako diaspora. Kuna watu ambao wanasema kwamba huwa wanafurahishwa na kipindi hiki cha Bado Liko Tumaini, na huwa tunakuletea kipindi hiki ili kikakutia moyo, ili ukaweze kuelewa na kujua kwa Mungu yungali yuko na Bwana yungali anakuazia mawazo yaliyo mema, ili kesho yako ikaweze kuwa na ufanisi mwingi, kesho yako ikaweze kuwa kesho ya baraka, kesho ambayo Mungu ameiandaa ni kwa sababu ya maisha yako na ni kwa sababu ya jamii ya kwako. Basi majina yangu naitwa Joel Barton, mimi ndiye nahodha wa kipindi hiki, na siku ya leo niko nayo furaha kubwa, ni kwa sababu siku hii ni Bwana ameifanya, siku hii ni Mungu wetu ametukusanya ili tukaweze, ni Mungu ambaye ametuleta mpendwa ili tukaweze kusikia vile ambavyo Bwana anavyotaka na maisha yetu katika jina la Yesu. Na ninachukua nafasi hii nikaweze kukukaribisha, na vile vile unaweza tuambia unatupokea ukiwa wapi. Hata wewe unao wale watu ambao wanaitwa silent listeners, ni vyema ukaweze kututuambia unatupokea vipi, unaipokea runinga ya Mwaminifu namna gani, na unaipokea ukiwa upande gani katika taifa letu la Kenya. Na kwa sababu hiyo utaandika tu hapo comment yako, na vile vile unaweza wasiliana nasi katika namba ya ujumbe mfupi. Namba yetu ni 0721 480 922. Vile vile kunayo namba ambayo mimi ungependa kuwa partner pamoja nasi, na ili kazi hii ikaweze kusonga mbele, injili ya Kristo mpendwa ikaweze kusonga mbele, namba ambayo ungetuma msaada wako, chochote kile ambacho Bwana atakacho kusaidia nacho kwa sababu ya kutafuta baraka hizo, namba hiyo ni 0700 915054, 0700 915054. Kutuma msaada wako, Bwana naye atakukumbuka, Bwana naye atakubariki. Leo tuko naye mtumishi wa Mungu, mwinjilisti Milka Nyambura, amekuwa nasi kwa kipindi sasa, na ninaamini kwamba Mungu anamtumia vizuri, na neno la Mungu ambalo Bwana anampa kwa sababu ya maisha yako, ninaamini huwa unalipokea na linakuwa ni la msaada katika maisha yako. Kwa hiyo niruhusu nikaweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu katika studio za runinga ya Mwaminifu wakati huu, na ili akaweze kutuletea kile kitu ambacho Bwana ameweka katika maisha yake. Ni kwa sababu yako wewe, ni kwa sababu Mungu hawezi akamuleta hapa bure. Jehova dagibule hegu kuto no toria gwira ga kaida tumana ga tonya re kanwa atumana ga tondu ena gitumi duka tayanga itumetwo ne ngai tondu kai ena gitumi na muturire waku ni twara Jehova ngendiro gocho ni undu cio. Ni vyema mpendwa ukaweze kutulia na ukaweze kuisikia sauti ya Bwana. Haleluya, amen. Bwana huwa anatumia watumishi wake ili wakatuletee neno. Katika neno la Bwana, neno la Bwana liko na uzima. Kupitia hilo neno la Bwana, neno la Mungu liko na pumzi ya Mungu. Kwa hivyo neno la Mungu, mtumishi wa Mungu anapolinena, wewe nawe ukiwa mahali pale ukaweze kulipokea, pumzi ya Mungu ikiingia ndani ya maisha yako, maisha yako yanabadilika completely katika jina la Yesu. Ukatayanga jitekelea kunyitia ogeneli uninge. Karibu sana. Asante. Hii ni wa studios ya Mwaminifu Television. Na ili ukaweze kutuletea neno la Mungu. Amen. Siku ya leo sijui Bwana amekutuma na amekuambia utuambieje. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku ya leo. Haleluya. Wakati nilikuwa nikiomba, nikiuliza Mungu, nitanena na watu wako nini Bwana? Aliniambia, alinipa neno ambalo liko katika kitabu cha Uamuzi 16. Na akaweza kuniambia usifichue siri. Usifichue. Usifichue siri. Hilo ndilo neno. Ndilo neno la leo. Hilo ndilo neno. Kichwa cha ujumbe wa leo. Wa leo. Ni usifichue siri. Usifichue siri. Kwa sababu kuna watu walifichua siri. Wakaangamia. Mambo ikaendea vibaya. Haleluya. Amen. Hilo huo ndio ujumbe. Usifichue siri. Kwa sababu kuna watu walifichua siri. Wakaangamia. Wakaangamia. Amen. Sijui kama wewe kuna siri umefichua. Sijui kama unataka kufichua siri. Sasa kabla hujafichua siri, wacha tukaweze kusikia vile mtumishi wa Mungu alivyotumwa na Bwana
kwa sababu ya maisha yetu. Amen. Ningependa ukamsalimie. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mtazamaji wangu, ninakusalimu mara tena. Amen. Ninakupenda. Yes. Na upendo wa Kristo Yesu. Amen. Na ninashukuru Mungu kwa vile amekuwa akinileta ili tukaweze kunena neno la Bwana ambalo lina uhai. Kwa majina yangu ninaitwa Milka Nyambura. Yes. Ninampenda Yesu. Amen. Ni rafiki yangu. Amen. Tangu tujuane. Yes. Sijawahi juta. Amen. Nimeona uaminifu wake. Amen. Nimeona baraka zake. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Na kwa sababu ya wakati, sitakula wakati nikijielezea. Nataka tuende mara moja kwa neno la Bwana. Amen. Maana tumekuja ili tukaweze kusikia kile Mungu amepeana siku ya leo. Amen. Mungu wetu akosi mkate. Kila wakati Mungu huwa na mkate wa watu wake. Na leo amenituma niweze kukunenea ya kwamba usifichue siri. Usifichue siri. Usifichue siri. Yes. Amen. Amen. Na tutasoma neno la Bwana. Amen. Katika kitabu cha Uamuzi 16. Amen. Tusome hiyo moja. Turuke tena. Twende katika 15 mpaka 17. Na tena tutaruka tena. Twende katika 28. Tusome hapo tu. Amen. Najua tutabarikiwa. Amen. Amen. Mtazamaji, tutasoma neno la Mungu siku hii ya leo. Amen. Na ninaamini ya kwamba Bwana atakubariki. Amen. Tunasoma kitabu cha Waamuzi 16. Na tunasoma kwanza mstari wa kwanza. Alafu tusome 15 hadi 17. Alafu tuende mstari wa 28. Sasa tumwachie mtumishi wa Mungu roho wa Bwana akaweze kumtawala ni kwa sababu ya maisha yako. Amen. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Huo ni mstari wa kwanza. Samsoni akaenda Gaza, akaona huko mwanamke kahaba, akaingia kwake. Mstari wa 15. Mwanamke akamwambia, wawezaje kusema na kupenda na moyo wako haupo pamoja nami? Umenidhihaki mara hizi tatu, wala hukuniambia asili ya nguvu zako nyingi. Ikawa kwa vile alivyomsumbua kwa maneno yake kila siku na kumuudhi roho yake, ikadhihikika hata kufa, ndipo alipomwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake. Akamwambia, wembe haukupita juu ya kichwa changu kamwe, maana mimi nimekuwa nadhiri wa Mungu tangu tumboni mwa mama yangu. Nikinyolewa ndipo nguvu zangu zitanitoka, nami nitakuwa dhaifu, nitakuwa kama mwanadamu wenzangu. Twende 28. Samsoni akamwambia Bwana, akasema, Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu ili nipate kulipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Hapo kwanza nilikuambia usifichue siri. Usifichue siri. Bwana ameniambia ya kwamba nikaweza kunena na watu wake. Amen. Na siku ya leo ninanenea watumishi wa Mungu. Siku ya leo sikutumwa kwa ajili ya watu wengine. Yes. Nimetumwa kwa ajili ya watu wa Mungu. Yes. Watumishi wa Mungu. Amen. Wale wanatumika na Mungu na njia kubwa na njia ya ajabu. Mungu ameniambia ya kwamba niweze kunena na nyinyi watumishi ya kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yako na usifichue na uificha kabisa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Biblia inasema ya kwamba Samsoni akaenda Gaza.
Na huko alipoenda Gaza, alimuona mwanamke kahaba. Na wakati alimuona akapendezwa na yeye. Na akaenda kwake, na akarara kwake. Hallelujah. Amen. Iyo, iyo story ya Samsoni, nimeisoma iyo yote. Ukianzia hapo utaenda baka umalise. Ni vile masaa imetupeleka. Nina kuambia ya kwamba, usikubali kuenda kando na maagizo ya Jehova katika jina la Yesu. Kwa sababu Samsoni alikuwa amekatashwa kuoa hao wanawake wa Filisti. Lakini yeye akaenda akaenda Gaza na akamuona huyo mwanamke kahaba na akapendezwa na yeye. Hakujua ni mwanzo wa kifo chake. Yes. Hakujua ameenda kuchukua kifo chake na Samsoni akafa kwa aibu. Ninataka kuzungumza na wewe mtumishi wa Mungu. Wewe ambaye pengine macho yako kuna kitu unakiona na unakitamani. Na hiyo ndio mwanzo wa kuisha kwako. Mungu anasema ya kwamba simama imara. Yes. Na usikubali kufichulia shetani siri yako. Ni nini inafanya ukiomba mambo makubwa yanatendeka? Usikubali kufichua, usikubali kuwabia shetani, ni nini kinaendelea? Kwa sababu, wewe ni mtumishi wa Mungu, umepakwa, ulichaguliwa, tangu utotoni wako, hata kabla usaliwe, Mungu alikujua, na akapendezwa na wewe. Hallelujah. Amen. Biblia inasema ya kwamba Samsoni alikuwa na nywele. Na hiyo nywele nguvu zake zilikuwa katika nywele. Na wakati alienda huko Gaza akaona mwanamke. Kwa sababu Samsoni Mungu alikuwa amempaka, alikuwa na nguvu nyingi. Alikuwa na nguvu ya kumaliza, alikuwa anamaliza adui zake. Nao walikuwa na uadui na yeye. Bwana asifiwe. Amen. Kama vile shetani uko uadui wewe na shetani, wewe mtumishi, wewe umeokoka, wewe unajuana na Kristo, shetani si rafiki yako. Munaitana na shetani usiku na mchana. Shetani akakuita ili akakuangamize. Na ili yo macho yako akaweza kuing'oa. Na ili uwe mtu wa kawaida. Usikubali hata kidogo kufichua siri ya kwamba ni wapi nguvu zako ziko. Kwa sababu shetani si rafiki. Huyu mwanamke hakuwa rafiki. Hallelujah. Amen. Alikuwa ni mtu anatamani kuua Samsoni. Naye Samsoni hakuelewa. Biblia imesema ya kwamba ati Samsoni wakati alienda huko na akarara. Bwana sifiwe. Amen. Hapo hapo ndipo nguvu zake walianza kuachana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Neno la Bwana linasema ya kwamba mwanamke aliendelea kumwambia, wewe haujanipenda, unasema ati unanipenda. Na hata hauniambii siri yako iko wapi? Hauniambii hizi nguvu zinatokaga wapi? Ninajaribu kukuuliza, umenidhihaki mara tatu. Hawezi kuniambia na unaniambia ati unanipenda. Hapo ndipo Samsoni akasongwa sana na huyu Delila. Hallelujah. Amen. Delila akamsonga, akamwambia, niambie siri yako. Mpaka Samsoni akashindwa, akawezwa na mwanamke. Akaweza kumwambia, tangu nisaliwe, wembe haujawahi pita kwa kichwa changu. Na nguvu zangu siko kwa nywele. Ukininyoa nitakuwa mtu wa kawaida. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Nitakuwa kama hawa wengine wale hawana nguvu. Kumbe aliambia shetani nguvu zake siko wapi? Na shetani anajaribu vile anatajua nguvu zake siko wapi ili atabulie hizo nguvu ili Samsoni awe mtu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini kuna mahali nimefurahia sana. Hapa 28. Bwana asifiwe. Amen.
Hapa kuna Samsoni aliletwa kwa sababu Wafilisti walikuwa wamekusanyika, walikuwa wanataka kufurahia, wanasherehekea kwa sababu walikuwa wanasema hiyo miungu yao imewashindania kwa sababu Samsoni ako katika mikono yao. Walikuwa wamekutanika watu wengi sana ili wafurahie ushindi wao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Samsoni alikuwa sasa amekosa nguvu, walikuwa wakimtumia akikusaga gano, walikuwa wanamtumia kumfanyisha kazi mbaya. Haleluya. Wakasema sasa ni wakati tufurahishwe na Samsoni. Wakamuita akatolewa gerezani. Akaletwa na ule kijana alikuwa anamsaidia. Wakati aliletwa akaambia huyo kijana, tafadhali ukisoma hapo utaendelea kusikia. Yaani kuruka niliruka. Utasikia alimwambia ni nisaidie niguze vikingi. Guzo za hii nyumba. Hizi za katikati. Guzo ambazo zimeshikilia hii nyumba yote. Unisikize ili niweze kusiegemea. Bwana asifiwe. Amen. Naye kijana akamuonyesha na akaishika. Haleluya. Amen. Wakati aliishika aliomba Mungu. Akamwambia Mungu, yes, na kuomba tu, yes, kwa mara hii tu uweze kunijaza nguvu. Haleluya. Ili nikaweza kujinifichia kisasi kwa sababu ya macho yangu mawili ambayo ilingolewa na Wafilisti. Haleluya. Amen. Mungu wetu ni Mungu wa wakati mwingine. Yes. Haleluya. Amen. Kwena gai we hitarege. Haleluya. Haleluya. Kwena gai okaka litare ya kere. Yes. Nani okaka mwenika na adu wa kere. Yes. Jereja moku erate rere mwanu wa gai. Yes. Kwena gai we hitarege. Amen. Samson ya kemenya. Amen. Jimoto na aha. Yes. Zero la jeruho. Yes. Zenyome mwatate katuni. Yes. Ate tuti dhaliyo wera. Amen. Fafati kwerada. Amen. Fafati kwerada. Amen. Oh, hey, hinyali tarege. Yes. Wadani negeza tere helie. Yes. Korea dosi si akwa. Yes. Nendo wa maizoma akwa mele. Amen. Wana Yesu asifiwe. Amen. Samsoni akaomba Jehova. Naye ni mwingi wa rehema. Yes. Ni Mungu mwenye nguvu. Ni mwenye amejawa na huruma. Amen. Akamhurumia Samsoni. Haleluya. Amen. Nikisoma hapo kuna kitu niliona. Hawa adui zake hawakujua ya kwamba hata kama walinoa nywele bado inamea. Yes. Haleluya. Amen. Hawakujua. Yes. Ya kwamba nywele ya Samsoni. Amen. Inamea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwenda koliokio. Amen. Toka iskario hawakuereye. Yes. Toka ekwikaro hawakuereye. Haleluya. Ongiro odie na mbere. Yes. Kwenda gai we itarege. Amen. Weka ena rereretwa. Na ke gai ndio wakuigua. Yes. Na ndio wakuerera. Yes. Ndio wale twalea Jesu. Amen. Dogos toka atakira kodiro. Yes. Toka ekwakuwa omotakerimo. Amen. Ongira. Amen. Ongira we nifadife. Amen. Ongira aroga me. Amen. Kaerere twalea gai. Amen. Itarege Samson yake momenya. Yes. Atekwena gai we itarege. Motira makania atejwere si akwa na si ajirwa. Motira makania maitho makwa ne mathire no tondu gai ucio ari omuoyo. Yes. Kwena gai we muoyo. Yes. Waigua gakirero kiatu wake na riu ndie ni wako kaera. Yes. Ni wakweta. Yes. Gai ucio wa Israeli na neto ya kote kila hinali itarege. Amen. Haleluya. Samson akajua. Yes. Hamutafurahia. Hamuta nidhi haki. Kabisa. Nitashika nguzo za hii nyumba na nitaomba Jehova Mungu aishie. Naye atanipatia nguvu mara tena. Yes. Na nitajilipishia kisasi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Bwana linasema ya kwamba wakati alishika hizo nguzo. Amen. Walikuwa sasa wanafurahia wanashangilia. Hawakujua mwisho wao nao umefika. Amen. Haleluya. Amen. Hawakujua nao mwisho wao umefika. Akaishika na nguvu. Akainama. Haleluya. Haleluya. Akaitana mbinguni. Yes. Jehova akamujaza. Yes. Akainama. Yes. Akafuruta hiyo nyumba yote. Yes. Ikaanguka.
nimeteseka. Yes. Na kwa sababu Samsoni alisema, na wacha nife. Pamoja na hao. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini wewe usiombe ukufe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Angeomba awamalize na yeye abaki uhai. Yes. Angebaki uhai. Yes. Bwana asifiwe. Amen. Lakini yeye ombi lake aliomba ya kuapa. Na nife pamoja na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na Mungu akatimiza maombi yake. Kwa sababu sasa alishika hiyo nyumba, akaifuruta, ikaanguka yote, wote wakaangamia. Mtu wa Mungu. Mungu amekuja amenituma nikuambia ya kwamba usiangalie nyumba. Gaza, usiende Gaza. Gaza kuna kifo. Kuna shida. Gaza kuna shida. Amen. Na utaangamia ukiwa Gaza. Wachana na watu wa Gaza. Wachana na mambo ya Gaza. Katika jina la Yesu. Inaweza kuwa Gaza ni uko ambapo unatamani kukunywa pombe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wewe uliokoka na Mungu akakusamehea dhambi. Lakini siku za wakati wote unapitia kwa kilabu. Huwa unatamani. Unatamani kukunywa. Unakumbuka vile ulikuwa mule, ulikuwa ukikunywa, vile ulikuwa ukisikia, unatamani. Nataka kukuhatarisha. Huko utaenda, mwisho wako uko huko. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu wetu adhiakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na diposa nilikuambia ya kwamba hao marafiki zako wanakuuliza maswali. Na uliokoka aje? Unakaa kwa wokovu aje? Ni kwa nini? Ni kwa nini? Haleluya. Amen. Na kumbe wewe nawe haujui ya kwamba ni mtego. Ati wewe kwa nini uliwacha pombe na tulikuwa tukikunywa na wewe? Kwa nini sasa situende tukubalie? Hata kama ni pesa huna, tutakubalia. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe hapo ati juu umesumbuliwa sana. Ukereka miogo. Bwana asifiwe. Usikubali kujiangusha hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe furuta hawa watu watoke kwa pombe waingie katika ufalme wa Mungu. Yes. Wewe acha kutamani Gaza. Amen. Uko ni kifo iko. Kuna uzito huko. Utaumia. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Samsoni akifa. Alikufa kifo cha aibu. Cha aibu. Mtu mtumishi wa Mungu alikuwa na nguvu nyingi. Alikuwa ame alikuwa ametabiriwa ya kwamba kutazaliwa mtu ambaye ako na nguvu. Alafu nguvu zake zote akafichulia shetani. Haleluya. Akazipeleka Gaza. Anapeleka nguvu zote Gaza. Bwana asifiwe. Na anaenda hapo kwa anashindwa na mwanamke. Anaenda na papaso wa kichwa. Anaambiwa unipendi unipendi mpaka analala. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nikuambie mtu wa Mungu. Huu ni wakati wa mwisho. Ni wakati Yesu anataka kurudi. Nimetumwa na Mungu nikuhatarishe ya kwamba usiende Gaza. Kwa sababu ukienda Gaza huko ndiko mwisho wako unafika. Wacha nikuambie uliokolewa na damu ya dhamana, damu ya Kalifari, damu ya msalaba. Yesu akamwaga damu na akakukomboa na akakuitanisha na ufalme wake. Amen. Na akasema wewe ni mfalme wa Mungu. Yes. Kwa nini wewe unakosa kuelewa? Kazi yote ilifanyika msalabani. Unajiagusha tu. Unaenda yani ukenda dirito ya dwalea atedi. Atu wasiomea hagia. Totika kutukana nao. Totika kuenda dirito yao. Dole na magoro. Haleluya. Kuna kuna kufikaga wakati ni heri ukimbia na miguu. Kabisa. Utorokee shetani. Bwana Yesu asifiwe. Usijione uko strong sana. Ati mimi siwezi aguka. Samsoni aliagushwa na mwanamke. Amen. Bwana asifiwe. Amen. Ni wakati usimame imara na umuite Jehova Bwana. Unajua shetani ili akuangamize hakujagi kwako kwa nguvu. Hata hakujagi na vita. Bwana asifiwe. Amen. Shetani anakujaga kama rafiki. Anakuja ataki kukuangalia vizuri. Ni kama anasikia aibu. Ili uweze kumfichulia siri. Bwana asifiwe. Amen. Anakuambia ati huyu ni ile. Hebu kumbuka, hebu niwaambie watu wa Mungu. Shetani
hana haya. Alikuwa akiambia Yesu mwana wa Mungu, kama ni wewe mtoto wa Mungu, jiangushe. Kama ni wewe, badilisha mkate. Haleluya. Amen. Shetani yashindwe kwa sababu hatutakubali kusikiza uongo wake. Anatudanganya ili tuanguke. Amen. Watu wa Mungu simameni imara. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Siku ya leo sihubiri wenye dhambi. Nimetumwa kwa ajili yako wewe. Kwa sababu Samsoni alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa mtu wa Mungu. Na wakati Mungu alinipa neno, alinipa neno kwa ajili ya watumishi wake. Amen. Pesa inaweza kuwa ni mtego. Umetegwa na shetani na mtego wa pesa. Anakuambia fanya hivi na hivi upate pesa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ni wakati wako usimame imara. Mungu wako akutetee. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kuna mwimbaji anaibanga na Kikuyu. Nataka kukuonesha shetani akujagi kwako na vita yani kung'ang'ana na wewe. Anatakala tu kukuja kama ananyanyakea sana. Lakini wakati utamfungulia moyo ndio utajua yeye ndiye nani. Saa hiyo hata cheka na wewe, hata inama, hata kuangalia macho kwa macho, akikuangamiza arudi akuchekelee. Haleluya. Mtumishi wa Mungu wewe, simama imara. Haleluya. Usikubali kuangushwa na shetani. Kama kuna shida unapitia, ita Jehova Bwana. Samsoni si alimuita na akampatia nguvu. Hata wewe haya unapitia, muite, atakuja, atashikilia wewe. Amen. Wacha nikuimbia wimbo kidogo. Goma huhagira ihoni Jehova kanelia hejewe twite moraika kwa lianata kwe igwithia thoni nebo ahegeshe diganero nebo ya doimire joke ukoboine jeso niwe kweta onare na irema moko na magoro sidiri kana jego moro ya doimire. Bwana asifiwe. Amen. Shetani hata kikuita usikubali kumusikiza. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa sababu anakuja akijifanya kama huyu mwanamke alijifanya anapenda Samsoni. Kumbe alikuwa anataka kujua siri, akisijua aweze kumwangamiza. Bwana asifiwe. Amen. Ni wakati wa watumishi wa Mungu kusimama imara. Haleluya. Watumishi wa Mungu wengi kuna wakati wanahubiri lakini wanahubiri kile ambacho sio. Bwana asifiwe. Lakini siku ya leo Mungu ananiambia kuna hatari katika hao wahubiri. Wanahubiri wakiangaliana Gaza. Bwana asifiwe. Amen. Wakati wetu sisi watumishi wa Mungu tusimame imara. Hallelujah. Tusiangamishwe na shetani. Amen. Katika jina la Yesu. Amen. Mtazamaji wangu, nimemaliza vile Mungu alikuwa amenituma. Amen. Siku hiyo ingine tutaendelea. Amen. Kwa sababu Mungu hajamalizana na sisi. Anatupenda. Amen. Leo Mungu alinituma kwa watumishi na ninajua hatutaangalia nyuma, hatutaangalia kule tulitoka, tutaendelea kumuita Jehova Mungu na atatusaidia. Tutasimama na tutashinda vita vyote, hatutakubali kutaganywa na shetani ambaye ni derira. Bwana asifiwe. Amen. Sasa nimemaliza. Amen. Na ninasikia kuomba. Amen. Ili sasa nimalizie. Amen. Katika jina la Yesu. Haleluya. Tazamaji wangu, kama ungetaka kunipigia simu ama message, unaweza kuniona kwa YouTube, uangalie Milka Nyambura, utanipata huko na utasikia kile Mungu amenipea. Amen. Na tutabarikiwa. Amen. Wacha nikupe namba yangu ya simu. Amen. Kama ungetaka kunipigia, tuongee, ama vile unaweza kusaidiwa na Mungu, unaweza kunipigia simu. Amen. 07-24-95-38-86
24, yes. 95, yes. 38, yes. 86. Yes. Mubarikiwe sana. Amen. Na Mungu awatende mema. Amen. Wacha tuombe. Amen. Takatifu Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru, tunakuinua kwa uaminifu wako. Amen. Asanti kwa siku ya leo ya ajabu Bwana. Baba Mungu umesungumza na watu wako ya kwamba kuna hatari kuangalia Gaza Bwana. Yes. Bwana Mungu umetuambia tuangalie mbele na tusikubali kudanganywa na shetani. Yes. Bwana Mungu ninaombea mtazamaji wangu. Yoyote Bwana alikuwa akisikia kama ataanguka. Pengine ni mambo ambayo ilikuwa imemsonga. Bwana msimamishe mara tena. Bwana mpe nguvu tena katika jina la Yesu. Amen. Asanti kwa sababu watumishi wako watasimama Mungu. Hao ndio Mungu umewaaminia watu wako. Yes. Na Baba wetu hawataangalia nyuma. Bwana katika jina la Yesu. Watie nguvu wakiendelea kukutumikia katika jina la Yesu. Tunaomba na tunashukuru. Amen. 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 Ah, bodo angai doga ikuruke Gaza. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyo tunenea siku hii ya leo. Gaza si mahali pazuri. Gaza kuna kifo, Gaza kuna mauti, Gaza kuna aibu. Hali mudu wa inirelu ya buwa kiu gatiriri. Samusoni agikuruka Gaza, dame nyaga delira timurata, ilie siravya delira nimurata. Akuroma ido haki menyati murata. Damenya wana hake. Todu delina ni amu hithiye. Kwa hivyo, neno la Bwana lika kusaidie. Na neno la Bwana mpendwa lika kutete. Kama vile mtumishi wa Mungu, alivyo tunenea siku hii ya leo. Yeye kazi yake amemaliza. Kazi yake na sauti ya Bwana ameipeana. Sasa ni kwako wewe. Usitoe siri. Usifichue siri. Usimwambie shetani mahali nguvu zako ziko. Hata kuwa. Na tumeona, mtumishi wa Mungu tumeona hata watu wengi ambao Bwana alianza kazi nao miaka ile ya nyuma. Walitoa siri zao wakamtolea shetani. Na leo hata ukiwaangalia hawasikiki. Makanisa yalikwisha, huduma zilikufa, wanakaa tu wakilegalega. Kwa sababu walijichanganya na wakafichua siri zao kwa shetani, naye akawaataka. Kwa hivyo ni hatari sana mtumishi wa Mungu kutoa siri yako ama kufichua siri yako. Kaa nayo kwa sababu ni Mungu amekupea. Tika kutidoki gana atenie kumaria dashi alivyo atenare mona thiri atenire deji wa jwere okorago shetani yakukunina na wale tukatana waje kuthuka. Kwa hiyo naamini ya kwamba neno hilo la siku ya leo litakutia moyo na litakusimamisha. Tumisha Mungu tumefurahia sana. Amen. Kwa sababu ya kuja kwako. Na ninaamini ya kwamba Mungu tutaonana wiki ijayo. Amen. Ili ukaendelee kulinena neno la Mungu na ukaendelee kuyafanya mapenzi ya Mungu na ukaendelee kuifanya ile kazi Mungu amekupa kabla giza halijaingia. Kuna wakati uliniambiaga tufanye kazi kungali mchana kwa sababu giza linakuja. Amen. Na giza likiingia hii kazi haitofanyika. Kwa hivyo Bwana akubariki. Amen. Na Bwana azidi kukujaza siku baada ya siku ili tunapokutana hapa katika runinga ya Mwaminifu usikose kitu cha kutuambia. Amen. Tunakupenda sana. Amen. Na tunazidi kukuombea Mungu neema hiyo ikaweze kukusimamisha. Amen. Na kukutetea. Amen. Siku ya leo tutafika hapo. Na mtumishi wa Mungu anasema kwamba unaweza mtafuta kule kwa YouTube channel yake anaitwa Milka Nyambura. Usiweke H pale mwisho. Ni Milka tu, usiweke H. Na ukiweka ukiandika Milka Nyambura utampata. Namba za simu amekupatia na tafadhali ukipiga simu hiyo umeje ni dukata yake yeye, usicheze na yeye. Kama ni maombi unataka atakuombea. Kama ni msaada wa kiroho atakusaidia. Na vile vile hiyo namba pia huwa inatumika kwa M-Pesa. Si tu naomba hoya, ndio naomba hoya pana, hata kwa M-Pesa inaingiaga kwa M-Pesa. So unaweza ukamnunulia kikombe cha maji na wakati anapomwomba Mungu akilitaja jina lako basi mambo yatabadilika. Shalom, hadi wakati huo mwingine. Majina yangu naitwa John Barton, kipindi ni bado liko tumaini. Usikate tamaa, ni kwa sababu Jehova anakuja kukuangalia. Ngaivi tukora adime. Amen. Na utulie. Amen. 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 Waheri ni kwa sasa. Tuonane wiki ijayo hapa hapa katika runinga ya Mwaminifu. Amen. Amen.